Iyo de imana kwezi nrege yao. Nimwambia namba uleka na usilimu. Asumani uleka na usilimu. Na waila bambilu amba hipulwe shitwa. De atwendo mpeboni. Basalo kenti antri jete ye. Vabo ulawa wapare ya shukambeni. Kotezo babu mamerseneri pia walu para na babu. Asumani nra wambia. Amba zapangwazili obani msijotolwa. Musijotolwa na mtu airiwa mbani na mzie na mtu airiwa wape uswati uwa harwe zinsi za Afrika harwe zinsi za Afrika msimukashitu de produit wana mtu mtu nazungwe zinalahi ni mambie nilobani uwa wape uswati uwa wape uswati sidela zinalahi bentu nazungwe mtu zunguwa ni mambie nilo wawo kwezi. Aluambia mamerseneru wala mbabasi, mkenti mruwa zi, Ahmed Abdallah na Ahmed Hazi, wasijo mtowani, na mvulishie, na uo shefu wahele kumanda Ahmed Hazi. Babu abon, awatrase ya pia wambia istuungu. Waluwa himuangalia, waja wapara mbakweli, kawasiele wana na Ahmed Abdallah. Yani umuiso, Ahmed Abdallah aja elewa mba istuungu wano zapara, Afrika du Swidi, aja zia makasa idie Comores. Na Afrika du Sud wakosa idie Comores 75% ya ibije ya kormishi ya harwa imiltera ya Comores 25% ya kotola na Faransa. Afrika du Sud waja zia Faransa wazia vago Ahmed Abdallah elewa mba lazima amtoe Bob Denari kabunzia ngina watukufu na muamini zoluma mbiani huo. Mwenza shonga wanyu unu, washimituje unu, waloke nsimikini nini, hoho, jeteye. Awambia mamerseneru wani chongo zopi amba wajotolo. Wajotolo, abao mamerseneru wale amba abon, wamaezi, wahemwanga liezi, chongo pia lezenda wailewa. Nchodisa, na moja uweiru wati jimbani, msenati se zinala hii mswambilu alo. Mswambilu alo. Babo kwezi. Zahijiri de zibi. Mamerseneru alo wakatu wapare shongo zile pia. Ajali. Ajali muhimi li Ahmed Abdallah. Babo wajarungu amba no. Kadili neriti mtanga. Ahmed Abdallah jortowa. Rangu wakatira muhenti bani. Rakubaliana ajortowa. Rsimbele hawa ikiyama. Wai na mediazi. Donku dele waja mame seneru walu waja panga. Na mtuwa iruwa hilali. He watukufu na mvulshie. Umoja wa iruwa zinala hilali. Tidela ya dunga babobo wa iruwa hilali. Zinala helange zeha na hilali. Yani mengonu wa ya mafitina. Wa piho fitina wa Ahmed Abdallah. Asuman wazali na uo airuwa uhal zinala hilali. Uone haumoni, hey, mamerseneru wa kunambi yazo, babu, rakufahazi wa zimasfuwa ndungu mbio, andungu na mwiri. Mercenera nambi yazo, mshairu wao zina la hilali. Zina la hilali. Betisi juwa ya dunga de, wazina, wobu je hilali. Watukufu uona Assoumane wazali. Wakati zodele mamerseneru walo waja jipanga. Wajamba wasujo lazima Ahmed Abdallah kun faya kun lazima indekia na mediazi babu wajawa panga mba wasende mrenga mediazi wafanyamba mediazi la kujomrema Ahmed Abdallah kuteta babu wamue babu warunguamba mediazi la jamu wa jamfari akujomu Ahmed Abdallah wa msika wa mua mamerseneru walu wapanga kalte iyo wajwa prepare puvwari yangina ne puvwari yangina iyo ya kujombinga kamwe wairu wa uri hilali tiji saidi hilali tiji mbani hilali lewa wa watu wawu watukufu na muamini watukufu